No, I'm okay, Diana. You know, just sometimes as a human, I have some bad feelings. Come on, sissy. Unajua katika maisha vitu kama hivi vina happen. Sasa usiruhusu vika control. Okay? Okay, tuende kazini. Si unajua kuna kikao. Yeah, najua. Okay. Everything is under control. Labda to be late, come up. Okay, don't be late. You have 15 minutes for preparation. Nothing to worry. I'm always fine to every mother, right?
Twende, uko tayari? Tunulea lunch. Dana, huu ni muda kufikiria kikao, unafikiria lunch? Twende kwenye kikao. Morning, Daddy. Morning, Dina. Morning, Mr. Kong. Morning. Morning, Diana. Morning. Douglas. Yeah? You're looking so good. Thank you. Okay. Okay, nafikiri tuko sawa sasa. Watu wote wamekwisha fika. Na kola mnaona iko sawa sawa. Sasa tunaanza kwa kupata ripoti kamili kutoka idara ya masoko. Diana. Katika mwaka mzima, kampuni yetu imekuwa kibiashara. Na yale malengo ambayo tulikuwa tumepanga kuyafikia, tumeyapita. Lakini last year mwishoni, kuna matatizo ambayo yalijitokeza. Na likiwemo la utandawazi. Look here, Diana. Sitaki ripoti ya jumla hiyo. Sicho tunachotaka hapa. Tunataka ripoti kamili in details. Na kumbuka kwamba hiki ni kikao cha mwisho cha mwaka. Nataka kujua yaliyojiri mwaka uliopita, sio kutuletea hiyo bla bla hapa. Sasa ndo naendelea. Haendelea. Lakini kwa mwaka huu tumeongeza ufanisi kwa 100%. Look here. You are not prepared. Kikao nimekiahirisha mpaka kesho. Na kesho ukija uwe na ripoti kamili, usiletee mchezo. Hebu njoo ofisini kwangu mara moja. Sit down, sit down. Hivi, wewe unapata muda wa kuongea na dada yako kuhusu kazi? Yeah, naongea naye sana. Na hata leo wakati tunakuja nimeongea naye kuhusu habari ya ripoti, akaniambia iko sawa. Hivi, nimefanya makosa sana kuwapa nafasi ambazo mpo, eh? Nilifanya makosa, si ndio? Hata kama mimi ni baba yenu, hamwezi kunifanyia madudu kwenye kazi. Hata siku moja. Kwa baba yenu sio kwamba mfanye madudu? Kwa nini? Lakini Daddy, sorry. Sidhani kama Diana amefanya makusudi. Labda atakuwa amepitiwa tu. Atakuwa amepitiwa. Hivi ni nani hapa kazini ambaye hajui kwamba leo ni siku ya ripoti ya mwisho? Kila mtu anajua kwamba leo ni kikao cha mwisho. Hivi kwani unakuja katika kikao cha mwisho na wewe una present report, unakuja na kilaptop, unakuja na laptop, unakuja na laptop ku present kikao, unashindwa hata ku draft barua uwe naye. Unapata karatasi, unakuja ku present nini kwenye kikao cha mwisho? Ndivyo nilivyofundisha kufanya kazi hivi? Nakuuliza, ndivyo nilivyofundisha kufanya kazi? Dina akufanya makusudi, ila nadhani Dina atakuwa na tatizo ambalo linamsumbua. Sasa sikia, nenda kamwambie tena, ukae umweleze kwamba sitaki tena mambo ya kipumbavu, sitavumilia tena ujinga namna hii.
Ujinga wa kijinga namna hii sitavumilia. Nenda kaongee naye. Hii iwe ni mara ya mwisho. Sitavumilia ujinga huu. Nitaifanyia kazi baba. Tena sikia. Ni vema ukaongee naye mapema kwa sababu mtakaporudi tutakuwa na kikao. Toka. Diana, there is something we need to talk about. Diana, please. Give me a break, okay? Sikuta hii pata alama kama alizonipa baba leo. No, no. Diana. Na siwezi kukuacha wewe kama wewe. Unahitaji msaada wangu. Najua kabisa you are not yourself. Hebu niambie ni kitu gani kinachokusumbua Diana? Serious. Yeah, I'm totally confused. And I don't know what to do right now. I don't know. Come on, my. Kwa nini lakini? Diana, kumbuka mimi ni mdogo wako. Na pia ni rafiki yako wa karibu sana. Hebu niambie ni kitu gani kinachokusumbua. Please, Diana. I'm not in the mood kuliongelea usawa kwa sasa hivi. Okay. Hebu niambie baba alivyokuja nikwambia nini. Baba amekasirika sana. Na pia amenituma nije nizungumze na wewe. Lakini Diana, naye pia una makosa. Kwa nini huwi karibu na baba kwa mambo kama haya? Kuhusu la baba ni chemi mwenyewe. Mimi najua kwamba wazi baba anipendi. Sio kwa sababu eti nimepresent vibaya ndio maana amekasika. No. Hata ningepresent vizuri kama Nuru, bado tu asingeridhika na mimi. Mimi najua baba anipendi. I know that. Diana. We are family. Baba anakupenda sana. Na mimi pia nakupenda sana kama mdogo wako. Na pia na kuheshimu. Lakini Diana, umezidi kuwa harsh kwa baba. Na hebu kumbuka ni mara ngapi kila unapokaa unazozana na baba. Kwa kifupi, ili kukabiliana na hili wimbi la utandawazi, mimi nilikuwa na shauri labda tungeongeza vijana wengine hapa, tungeajiri vijana wengine wenye uwezo ambao wataleta ufanisi kazini. Ni ushauri lakini. That no, no, no. You're so deep into shower ideas, why? Hatuwezi kubaliana na mabadiliko ya utandawazi kwa kuongeza wafanyakazi wengine? No, we can't do that. Itakuwa gharama kwanza kupata wafanyakazi yao. Na pili, kampuni itaingia hasara tena kwa kipindi cha muda mfupi sana. I think labda hizo hela zitumike kuelimisha wafanyakazi waliopo na pia itapunguza gharama kwa 60%. Diana, you have to have some manners. You can't talk to dad like that. No. Iki kikao ni cha ofisi, sio cha familia. Sawa? Na hapa zungumza na ofisi, house familia. Heshima ni nyumbani, sio ofisini. By the way, I was not talking to him. Sorry. Dina, it's okay. I lack someone who expresses her feelings. Endelea? Yeah. Mimi nadhani hiyo ni njia bora zaidi kwa sababu pia itaongeza ufanisi hasa kwa kipindi hiki. Tutafanyia kazi maamuzi yako. Sio maamuzi yangu. Ni ushauri wangu tu. Diana, ili uwe ni ushauri, ni lazima uheshimu mawazo ya wenzako. Lakini ukiapa nguvu mawazo yako na kudharau ya wengine, huo sio ushauri. Hayo ni maamuzi. Badilika. Nakuta picha. Kwa kuwa nilikuwa sifati kila alichokuwa kinaniambia baba, ndio maana mama yangu amezibu kwa njia hii, sio? Maybe you are right. Lakini mimi naona natakiwa upate muda wa kuweza kuongea naye. Unaelewa? Na by the way amesema kwamba leo atakuwa na kikao na sisi.
Nadhani utakuwa ni muda mwafaka kabisa wewe kukaa chini kuweza kuongea naye baba vizuri. No. Mimi sidhani kuna sababu ya kufanya hivyo Dina. Kama yeye anipendi, sidhani kama naweza nikabadilisha hilo, utabaki kuwa hivyo tu. Yeah. Lakini kumbuka baba ni binadamu. Na kama ni binadamu, naye pia anakosea. Sasa unatakiwa ukae chini, uweze kuongea naye ili uweze kumrekebisha, kumuelezea hilo kosa lake, aweze kuelewa. Ni vyema mtu unapomwambia kosa lake ili aweze kujirekebisha. Lakini unaponyamaza, atazidi kuendelea kutenda kosa. Mimi nadhani ni vizuri sana ukiongea naye. Mimi najua mtu anayekosea, ukimwambia kosa hawezi kurudia. Lakini yule ambaye anajua kabisa kwamba anakosea na anafanya makusudi, huyo anataka kuabudiwa. Na mimi siko tayari kumwabudu mtu yote chini ya ile jua. Never. Kuna unatoa maneno makali sana. Kumbuka huyu ni mzazi wetu. Ametulea tangu tukiwa wadogo mama alipofariki. Ametusomesha mpaka viwango vya juu. Hebu angalia, ametupa hadi nafasi. Kweli Diana, unashindwa kumwabudu mtu kama huyu? Mimi naona huyu mtu anahitaji sana kuabudiwa. My sister, hicho unachotaka kukifanya ni kituko kuliko ng'ombe kutembelea duka la sahani na vikombe. Anyway, baadaye tutakuwa na kikao. Unajua katika hii dunia kuna watu wa aina nyingi. Kuna watu wanajua, lakini wao hawajui kwamba wanajua. Hawa wanaitwa wasahaulifu, na sisi tunatakiwa tuwakumbushe. Lakini kuna group nyingine hii, wao maskini ya Mungu hawajui, lakini Mungu amewabariki, wanajua kwamba wao hawajui. Hawa ni wajinga, na sisi tunatakiwa tuwaelimishe. Kuna hawa wengine hawa ambao wako katika grupu ya tatu. Wao wanajua, na wanajua kwamba wao wanajua. Hawa ni werevu, na sisi tunatakiwa tujifunze kutoka kwao, kwa sababu wao ni werevu. Sasa kuna hawa, hii grupu ya mwisho ya nne, wao hawajui, na hawajui kwamba wao hawajui. Wabishi. Akiaudhi wanangu, hawa wanaitwa wapumbavu, na sisi tunatakiwa tuachane nao kabisa. Hatutakiwi kuwa nao wapumbavu. Magrupu haya yote ni muhimu sana katika maisha, na ni watu ambao tunaishi nao, kwa lazima tujifunze jinsi ya kuishi nao. Lakini inawezekana mtu mmoja akawa na magrupu yote hayo manne na kwa wakati mmoja, sio? Yeah, daktari anaweza kuwa mjinga kwa mhasibu kwa wakati fulani, na wakati mwingine nao mhasibu anaweza kuwa mjinga mbele ya daktari kwa wakati mwingine. Lakini kikubwa ni kwamba wote hawa wanatakiwa waheshimiane ili dunia iende, na ndivyo tunavyoishi. Anyway, let's go back. We are family. Na sisi kama familia tuna sheria zetu ambazo tumejiwekea, na ni lazima tuzifuate. Heshima. Lazima tuheshimiane sisi kwa sisi. Ujue huyu ni nani kwako na wewe ni nani kwake. Kufanya kazi kwa bidii. La sivyo hatuwezi kupiga hatua yoyote. Mambo yamekuwa ni magumu sana siku hizi.
na la mwisho ni kutochanganya anasa na kazi. Hii ndio sumu kabisa. Hata siku moja usithubutu kuchanganya kazi na mapenzi na anasa. Dina na Diana, mimi kama baba yenu sitavumilia kuona nguzo hizi tatu zikivunjwa, na wala sitafumba macho katika hili. Nitapiga kelele kila siku. Lazima ufahamu. Kwa hiyo mimi ndo navunja nguzo hizo. Kwa sababu hata siku moja sija kuona ukimlamikia Dina, kila siku tu mimi. Why me? Diana mwanangu, nataka utambue kwamba wewe ndiye mkubwa. Na wewe ndiye kiongozi. Na ndoto zangu ni kukuona kwamba wewe ukiongoza familia hii wakati nikiwa hai. Kwa sababu wewe ni mkubwa, lazima mkumbuke kitu kimoja. Mimi ni baba yenu. Lakini msitegemee kwamba siku zote mtakuwa na mimi katika maisha yenu. Kuna siku nitakuwa sipo. Na mtakiwa msimame sasa nyinyi kama nyinyi. On your own. Na msemo wa Kiswahili unasema vijana kufa, lakini wazee ni lazima wafe. Mimi nimemuelewa vizuri baba anachotaka. Anachotaka baba sisi tuwe mfano bora pale ofisini. So kwa sababu sisi watoto wa miliki ndio tuwe magoigoi tu. No. Baba anataka tuwe mfano bora tuweze kufanya kazi vizuri, si ndio? Exactly. Diana na Dina, nyinyi ni watoto wangu. Na nyinyi ni damu yangu. Wote nawapenda sana. Na msijidanganye kwamba nampenda mmoja zaidi ya mwingine, si kweli. Nawapenda mno. Na wakati mwingine tunapogombana ama tunapopigizana kelele ni katika kuweka mambo sawa ili yaende. Lakini wanangu, nawapenda sana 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 kuliko ambavyo mnafikiri. No daddy. You're not fair. Kwanini treat me like that? Sometimes najiona kwamba I'm selected from this family. Diana, hebu tujaribu kutosheka na maneno haya. Kwa sababu baba ameshaeleza kila kitu. Hapa cha msingi ni kila mtu atoe dukuduku lake tuweze kuishi kama zamani. Kwa sababu sisi ni familia. Hivi naomba niulize kitu kimoja. Mmeshanisikia siku hizi nikipiga kelele juu ya mahusiano yenu ya kijinsia, maswala yenu ya kimapenzi. Mmesikia nikipiga kelele kuhusu hilo? Kwa nini mimi nimenyamaza? Au kwa nini sipigi kelele kuhusu hilo? Ni kwa sababu hilo nimekuwa nikipiga kelele zamani na mmenielewa kwamba kazi na anasa ni vitu ambavyo haviendi pamoja. Kwa nini nilisema na mkajisikia? Sasa kwa nini haya mengine hamtaki kunielewa kama ambavyo mmenielewa mwanzo? Kwa nini mnitendei haki katika haya mengine? Dina. Tumekuelewa baba. Okay, we are family. Yeah. Mimi nimeenjoy sana, sijui nini. Kwa kweli tumeenjoy sana. Kweli? Mimi. Unajua, nimejifunza kitu kimoja. Saa nyingine kukaa mahali pamoja panachosha sana. Unakuwa unazoea mazingira hayo hayo kila saa, ukiangalia makochi, ukiangalia viti, ukiangalia nini. Yeah. Your sister is so stubborn. Sio kama atakuja kubadilika huyo. Diana. Si kwa nini ameamua kuwa mtu wa namna hiyo? Na kila ninavyomwangalia Diana, sio kama kuna siku anaweza kubadilika na kuwa mtu ambaye yuko sawa, sijui. Lakini mama. Mimi nadhani kila mtu ana jicho lake.
ila kwa upendo wangu mimi jicho langu liko tofauti. Mimi naona Diana ni mtu muhimu sana. Yeah. Diana ni mtu muhimu sana, hata mimi nakubali. Lakini tatizo lake anajiamini kupita kiasi. Na Diana katika akili yake anachokiwaza yeye ama anachokiona kiko sawa. Basi anaamini ndivyo hivyo kilivyo. Na Dina mwanangu, katika dunia hii watu hawaishi namna hiyo. Hatuishi hivyo. Wakati mwingine ni lazima upate ushauri, upate mawazo kutoka kwa watu wengine. Ndio maana tunakwenda shule. Nafikiri shule tunafuata nini? Elimu. Na elimu ni nini? Elimu ni mfumo wa mafunzo unaolenga kupitia mfumo wa siasa au tamaduni unaomsaidia mwanajamii kuishi chini ya mfumo huo. Yeah, it's a nice try. Nice try, lakini elimu ni mawazo ya watu fulani, watu mbalimbali ambao walijaribu wakafanikiwa. Sasa unapewa yale mawazo ili yakusaidie uweze kutumia mawazo yako vema. Kwa hiyo maana yake ukiwa na elimu, huo ni mwanzo wa kuweza kutumia mawazo yako vema na katika njia sahihi. Na sio kuwa mtumwa wa mawazo ya watu wengine. Na hicho ndicho kinachomsumbua dada yako Diana. Ni mtumwa wa elimu. Unajua Dina, saa nyingine ndio maana tunasema kuwa na elimu sio mwisho wa ujinga. Na wakati mwingine elimu inaweza kukufanya uwe mjinga kuliko mwanzo, ama ikaanzisha ujinga mwingine mpya ambao sasa huu ndio utakuwa mbaya kuliko ule wa awali. Yeah. Sasa baba, kipi bora? Kuwa na elimu au kubaki mjinga? Elimu iko kufanya maisha yawe mepesi, lakini sio kuabudiwa. Good night, my daughter. Diana kwa miziki. Mbona unapenda kusoma vitabu mimi sisemi? Ah, tena umenikumbusha. Diana, kuna kitabu kimoja nimekisoma, nikakuta shairi moja zuri sana. Nimesoma. Ungependa kulisikia? Of course. Linasema hivi: My grandfather stood up over 6 feet high, as tall as mountain that fills the sky. And sang me a song as grandfathers do. I must sing to you. That love is truth, and the truth is love. Everything else is a liar. Wow, that sounds great. Una maana gani? Namaanisha hivi Diana. Love is the truth, and truth is love. Everything else is a liar. Nina, but you're right. Yeah, 100%. Lakini unasema kwamba there's a thin line between love and hate. Do you believe that? No, I don't believe. Why? Unajua Diana, chuki mtu hujivika, lakini mapenzi mtu huzaliwa nayo. Kwa hiyo mtu hujivika chuki baada ya kuona mapenzi hayana thamani. Yajadiliwa vitu kwa sasa umefikiria nini hapo kwa kuongea hivyo? Because we are family.
I'm happy. I'm so happy. Napenda sana Dino. Na wewe ni zaidi ya rafiki wangu na zaidi ya ndugu pia. Unajua Diana, uwezi kunifikia mimi mpendo wangu kwako. Na kupenda sana dada yangu. Na pia ni naomba upendo wetu uzidi kuendelea hivi hivi ili tuweze kuishi maisha mazuri zaidi. Unajua tuna mama. Kwa hiyo lazima tupendane sana. Okay. Thank you.
Karibu dadi. My beautiful daughters. Hello. I have a surprise for you. What kind of surprise that daddy? Not how could you? Yeah, don't beat him around the bush. Follow me. No daddy, no. Mimi na maji ni vitu viwili tofauti. Siwezi. Kwa nini? Siwezi hata kujaribu. Siwezi. Kapige maji na mwenzako. Daddy, siwezi. Kweli? Siwezi, naogopa Diana, siwezi. Njoo bwana. Siwezi kabisa. Sikia. Nimejenga hii nyumba kwa ajili yenu. Kama mtu amekorofishwa huko ana mawazo kichwa kimekuwa kikubwa unakuja unacheza na samaki hapa unapanda juu unatafuta room yako moja nzuri unapumzika una relax hapa duniani katika kitu ambacho ninataka nihakikishe nakaa kwa raha na amani na nitatumia nguvu zangu zote kwa raha Dina na Diana are you happy
Yeah. Happy? Okay. Happy time. Come on. Nataka niwaambie kitu muhimu sana katika hii dunia. Ndiyo. Siku zote unapoamua kufanya jambo ama unapofikiria jambo, hakikisha ubadilishi wazo ambalo umewaza awali. Kufanya hivyo ni kuharibu kabisa kitu ambacho unataka kukifanya. Iko hivyo. Kwa nini natakiwa kwa hivyo? Uzoefu umenionyesha hivyo, Diana. Kwamba unachofikiria awali ni bora zaidi ya kile cha pili. Kwa mfano, ile nyumba ambayo tumetoka kuiangalia, nimefikiria kwamba iwe sehemu ambayo tutakuwa tunafurahi, tunapumzisha roho zetu, tunacheka pale kama rest house hivi. Kubadili na kuanza kuifanya vingine ni kuiharibu ile nyumba kabisa. Kwa sababu tangu mwanzo plani ya kwanza ilifanywa iwe hivyo. Sasa hata kama ina maana wazo la pili kitokea, na maana hilo la awali ni bora zaidi kuliko la pili. Yes. Wazo la kwanza always ni bora kuliko la pili. Ndio maana uliwaza hivyo mwanzo. Iko hivyo. Mimi nimemuelewa baba. Anachomaanisha Diana ni kwamba yaani unaweza ukaanza kuchimba msingi wa nyumba ya kawaida, alafu baadaye ukaweka ghorofa. Si ndivyo? Yes. Exactly. Huyo amenielewa. Iko hivyo. Sasa wewe, ina maana sasa hata tukishuka kiuchumi, hiyo nyumba ibakie tu kwa ya starehe, sio kwamba eti tupangishe baadaye tuongeze uchumi eti ibakie tu kwa ya starehe. Eh, Diana. Kushuka kiuchumi mwanangu ni dharura. Na wanangu, dharura inavyokuja inatakiwa ipokee vile ambavyo inakuja, huwezi kuikimbia. Wanasema dharura inapindisha sheria, kwa sababu vile ambavyo unapanga lazima uvuruge. Hiyo ni dharura. Anyway, vyovyote ambavyo mtakuwa mnasema na mnafikiri, ningependa wanangu ile nyumba tuifanye kama vile ambavyo vilifikiria mwanzo. Ifanye iwe sehemu ya kuburudisha nyoyo zetu, nafsi zetu. Please. Tumekuelewa baba. Claire. Dina! Diana! Dina! Yes, sir. Morning, Daddy. Morning, Daddy. Morning. Tuna vikao viwili leo. Sijui mnafahamu? No. Do you remember? Tuna kikao cha nje leo ambacho ni muhimu mimi niatende. Na tuna kikao kingine kile ambacho mimi niliomba tenda. Sasa, Dina, utanijoin kwenye kikao cha nje. Tutakwenda wote. Nitakwenda na Douglas, lakini Douglas amepata matatizo na excuse. Kwa hiyo tutakuwa wote. Sawa. Diana, kumbuka kwamba hii tenda tunahitaji sana. Na sisi ndio tuliomba. Ni lazima tuipate. Hakikisha kwamba unaongea nao vizuri na unakaa nao vizuri. Good luck. Naitwa Diana Kombe na niko hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa kampuni yetu ili kuweza kuwapa information kuhusu kampuni yetu. Hii inatokana na tena bot kwa tumeomba
ili tuweze kuona kama utaipata au la. Na sijui unaongea na nani? It's a good favor. Okay, nafahamu. This must song. Okay, this must. Karibuni sana na nipo tayari kusikiliza. Hivi tendeni ulikuwa tarehe ngapi vile? Kwani nyinyi ni kampuni gani hivi? Diana. Yo. Hivi kweli uko tayari na kikao hiki? Yeah, why not? Niko serious. Tunaweza tukaendelea. Kuniacha leo. Yaani nilikuja mara moja tu kuchukua documents. Baadaye nikarudi kwenye kikao. Yaani muda huu ndo natoka kwenye kikao. Ya kweli hayo? Sasa nikuongopea nini Diana? Kama unabisha msubiri Mr. Kombe uje muulize. Sisi tunaomba ajabu sana. Si ndugu lakini nashangaa kwa nini tunaficha na mambo yetu ya mapenzi. Diana. Hivi unafikiri ni kwa nini niende na mtu yeyote? Kama nilo limekujia mwanzo kichwani mwako. That means true. No. Yaani huko siko kabisa. Naomba utoe mawazo kichwani mwako. Tayamba. Pichapicha marazi kipo mbongo. Kiasi gani? Hujui kuna kiasi gani thamani yake huko ndani lakini nakwambia itakukost. This will cost you. Itakukost yana hii. Hii itakukost. Hujui thamani yake lakini nakwambia itakukost. It will cost you. Get out! I said get out! Get out! Pigia simu hata kichwa mwangu sasa hivi. Mimi nataka kumuona sasa hivi. Sabis. Hello. Kombe ni company. Advocate Jacob. Mr. Kombe anahitaji kuonana na wewe sasa hivi. Okay, asante. Boss. Anakusubiri sasa hivi. Mtu yeyote akija ama mtu yeyote ambaye amepanga kuniona leo cancel. No.
Singi mimi niko ndanyumbani kwa ajili ya kufanya maandalizi. Na maiti tutaendelea kuhifadhi hapa monchoni pale mtakapokuwa tayari. Kwa niaba ya wafanyakazi wote pamoja na marafiki wote wa familia hii, napenda kuchukua fursa hii kutoa pole na uvumilivu katika kipindi kigumu. Ninachoweza kusema sasa, Bwana ametoa na Bwana ametoa. Hivyo basi, ningewaomba kwa kipindi kirefu cha maombolezo wa msiba huu, Diana pamoja na Dina ningeweza kurudia ofisini kwa sababu kuna maamuzi mengi ambayo yanahitaji wao kuwepo. Sisi kama familia tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu ambao umetuonyesha hasa kwa kipindi hiki kigumu ambacho sikutegemea kama kinaweza kutokea kwenye maisha yangu.
bila ugana wewe, kwa sababu hata tukilia baba ndo ameshafariki, hata tufanyeje hawezi kurudi tena. Kwa hiyo kama ulivyosema, turudi kazini ili tuweze kuendelea na kuhudumia maisha. Mimi kwa upande wangu sina cha zaidi cha kuongea, kwa sababu mengi ameshaongea dadangu Diana. Nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu ambao umetuonyesha katika kipindi chote hiki, lakini itanichukua muda sana kumsahau baba yangu. Ndiyo maana nikasema mpaka sasa hivi kampuni haiko sawa. Kwa hiyo mimi nadhani bora ningeweza kwenda ili nikaweke kila kitu kiwe sawa na mambo mengine yaweze kuendelea. Poleni sana. Diana, Lina, poleni sana. Mzima wewe? Safi za nyumbani. Safi tu. Okay. Sasa naomba niandalie report ya ofisini. Maana najua mimi sasa hivi ndo na control office. Unajua. Sawa, nimekuelewa. Lakini nitakuandalia baada ya kutoka kikaoni. Kikao? Leo kuna kikao. Kikao gani kinaandaliwa na mimi sijui? Mwambie doga sitamu kwa ofisini kwangu right now. Hello, Douglas. Unahitajika ofisini kwa Diana sasa hivi. Okay. Douglas, ni kwa nini mnapenda kujiamulia mambo katika ofisi bila kuniambia mimi? Mambo gani? Wewe ni nani unamwambia kwamba leo kuna kikao? Lakini kikao ni moja kati ya utendaji wa kazi katika ofisi. Maana ufanisi wa kazi ni vikao. Unakosa kuandaa kikao. Pamoja na hapo, nini agenda hicho kikao? Pamoja na mengineyo. Kikao cha leo mwanasheria mali matakwepo ili kuzungumzia usia aliwacha marehemu. Kwa mujibu wa usia huu, mali alizoacha marehemu ni pamoja na mashamba mane, msururu wa nyumba 14 za ghorofa moja kila moja zilizoko chini ya kampuni ya Kombe Real Estate Developers pamoja na kampuni kubwa ya Kombe and Company ambayo ndio kampuni kubwa zaidi, au kwa maneno mengine kampuni mama. Mali zote hizo pamoja na nyumba zake tatu za kuishi ameziacha chini ya uangalizi wa mrithi wake ambaye atatajwa katika usia huu. Mrithi huyo baada ya kutajwa atakuwa ndiye mwenyekiti wa makampuni yake yote na ndiye atakuwa mwendeshaji mkuu na mwamuzi wa yote. Kura yake ina nguvu kisheria katika vikao vya bodi ya wakurugenzi wa kampuni hii. Aidha, Mr. Kombe akiwa na akili timamu na bila kushawishiwa na yote
alichukua uamuzi ufuatao. Aliondoa jina la mwanae Diana katika orodha ya wakurugenzi wa kampuni zake. Kukabidhi majukumu yote kwa mrithi ambaye atataja jina lake hapa. Labda niseme tu kwamba haya ni maamuzi ambayo alichukua marehemu Kombe kwa hiari yake yeye mwenyewe na bila kushawishiwa na mtu yote. Hivyo kisheria maamuzi haya tunatarajia kuwa yatazingatiwa na utekelezaji wake utafanyika mara moja. Kwa sababu ya kuwepo kwa will na aliyetajwa katika will, kisheria tunamuita the executor of the will. Huyu kwa mujibu wa sheria ndiye mtekelezaji wa yote. Sasa nachukua nafasi hii kumtaja mrithi wa mali halali za Mzee Kombe na makampuni yake yote kama alivyotamkwa katika wasia huu. Mrithi huyu ni mwanae mdogo aitwaye Diana, no I'm sorry, aitwaye Dina Kombe. Naomba nimalizie. No. No, no, no. This is not fair. Dad. Lazima tuheshimu maamuzi ya baba. Tuheshimu maamuzi ya baba. Kwa sababu unapendelea. Unataka kupenda tena? Umenipola mapenzi ya baba. Baba alikuwa nipendi. Hata mali amekuridhisha. Lakini Diana na dangu, lazima tuwe na busara. Haya mambo yanaweza katuletea wasama. Wasama ngapi? Kwa sababu sasa wewe ni ndugu yangu namba moja. Ulikuwa unajua unanipenda sana, kumbe ulikuwa mnafiki. Ulikuwa unajua yote. No, I'm going to put it on the road to put on the next deal. The deal! We will have someone to say that to Zima. Nilijua kwa mambo hayo kwa mapesi. Kumbuka tokuwa katika kila jambo kuanzia likiwa dogo na kuongezeka. Isipokuwa katika matatizo na hasa misiba, mambo huanzia kwa makubwa na hupungua na hatimaye huzoeleka.
Ungependa kusikia? Of course. Ninasema hivi. My grandfather stood up over 6 feet high, as tall as mountain that filled the sky, and sang me a song as grandfather's tone. I must sing to you. That love is truth, and the truth is love. Everything else is a liar. Wow, that sounds great. Namanagen. Namanisha Vidana. Love is the truth, and truth is love. Everything else is a liar. Tina, but you're right. Yeah, 100%. Lakini unasema kwamba there's a thin line between love and hate. Do you believe that? No, I don't believe. Why? Unajua Diana, chuki mtu hujivika. Lakini mapenzi mtu huzaliwa nayo. Kwa hiyo mtu hujivika chuki baada ya kuona mapenzi hayana thamani. I did it up because we've here in a book, okay? Well, because we are hujui una kiasi gani thamani yake una, lakini nakwambia itakukosa. This will cost you. Itakukosa Diana hii. Hii itakukosa. Hujui thamani yake, lakini nakwambia itakukosa. It will cost you. Get out! I said get out! Get out! Wewe ni ndugu yangu na utabaki kuwa dadangu mpaka mwisho wa maisha yetu. Sasa kwa nini unakuwa na hasira za namna hiyo? Mimi sio ndugu yako. Ulikuwa ndugu yako masaa chache. Lakini wewe ni
dadi yangu namba moja sasa hivi. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Umenifanya nisishi kwa amani hapa. Umenifanya nisipate upendo wa wazazi. Mama alikufa miaka mingi sana iliyopita. Sikuwahi kujua kama aliwahi kunipenda au hakunipenda. Lakini baba alikuwa anajua wazi kwamba alinipenda. Na ndio alichangia hilo. Hilo nimetambua leo kwa kitendo alichokifanya baba. Lakini Diana, mimi nilikuwa sijui chochote. Hiyo ilikuwa ni siri ya baba. Sasa unaponichukia na kunilaumu, haisaidii chochote dadangu. Cha msingi, tukae tujue tunafanya nini. Muda ukachina alipoongea ulishapita. Na kuanzia sasa, naingia chumbani kwao. Na sitaki disturbance. Umenielewa? Do you understand? Ukaongee naye mapema kwa sababu leo tutakuwa na kikao nyumbani. Leo tutakuwa na kikao. Toka. Tingisha mungu mfikiri mimi. Nani? Nani? Au kina hii hapa ukipa?